Wakati wa leo kuna neno linaletwa na our senior pastor, Pastor Samuel Mutuku. Nauliza tuinue mikono yetu juu ya vichwa zetu, and then tutaenda kushangilia Bwana Yesu tukipiga makofi na mayowe tukimbali kwa Pastor Samuel Mutuku. Haleluya, tupigie Yesu makofi zaidi. Thank you so much, sister Mrs. Washuga. The Lord bless you. The Lord bless you. Tuinue mikono yetu zaidi, tupigie Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Give a big shout to the Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. While you are still standing, tunaposimama hivyo, nashukuru Bwana kwa sababu leo ni siku njema, siku ambayo Bwana amefanya, siku ambayo ametujalia kuwa katika nyumba yake. Roho wa Mungu yuko nasi, yuko ndani yetu. Tunamshukuru kwa sababu ya uzima, ametuweka salama tukiwa na afya, tunapumua sawa na tabasamu moja na mwingine. We really thank God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ya kwa hivyo, kabla sijaleta neno la Mungu ambalo ameweka ndani ya moyo wangu leo, leo ni siku ya mama, ama siku ya awa mama zetu, na tunashukuru Mungu kama vile Mrs. Washira amesema, tunaye mama yetu aliye pamoja nasi, Mrs. Bishop Irungu. We thank God for her. We have been brought up by her, akituangalia, akituelekeza. Na kwa hivyo ningependa tukiwa tumesimama hivyo tu tupatie dakika moja mbili za kutusalimia, na tukaribishe wengine atuje kwa church. Karibu sana mama. The Lord bless you. Mungu akubariki sana. Tukaribie kwa dakika kwa kumshangilia Yesu, kumshangilia Bwana wetu Yesu kwa sababu ya wamama. Amen. Karibu sana mama. To say hello. Yes. And God bless you. Yes. Our moms, our deacons, everybody. How are you, Ni? We are fine. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ni mwema. Amen. Nashukuru Mungu. Asubuhi ya leo nimeokoka. Asante Mrs. Mashira. She's my sister. Amen. God bless you so much. Amen. Yeah. You.
nasikia. Amen. Eh, hiyo iko kwa wale wako wanasikia, nasema ya kwamba wakati unasikia umechoka, Mungu anatupatia nguvu nyingi. Amen. Hatuchoki, tunaendelea na safari. Amen. Wapendwa, tuliitwa tuende. Yes. Tuliitwa tuende. Yes. Mbele. Amen. Lakini sio nyuma. Yes. Hata Paulo akasema tusiangalie ya nyuma. Mm. Maana ukiangalia ya nyuma inakurudisha nyuma tu. Yes. Nyuma hakuna kitu kizuri. Yes. Lakini mbele, wapendwa, tukitazama mbele, kuna mazuri ambayo Yesu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema wanyama wabaya na magonjwa hata ya COVID hayatatuweza. Bwana Yesu asifiwe. Yakitukaribia yanaona tukiwaka moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na tuposa Bwana ni mwema. Ametulinda. Kutokana na mambo mingi ambayo inachanganya, ina confuse, katika hiyo michanganyiko yote Mungu amekuwa mwema. Mungu ametuhifadhi, Mungu ametulinda. Hakuna hata mmoja wetu amepatwa na jambo ama hili janga, na hatutapatwa, kwa maana tunaona tukiwaka nini? Moto. Jazo na Roho Mtakatifu. Uwe ukiwaka moto wakati wote. Amen. Bwana awabariki sana. Ninawapenda. Tuendelee na hii safari. Amen. Sio rahisi, hata mwimbaji aliimba. Safari ya kwenda mbinguni sio rahisi. Ni ya kujinyima. Ni ya kujikana. Ubebe msalaba. Njia hii ni nyembamba. Na wanaoipata ni usio wengi. Kwa hivyo, yani ujisukumie katika hiyo kanjia. Yes. Kwa maana ni nyembamba, lakini ndio iko na uzima. Ndio iko na kila kitu ambacho tunahitaji. Kwa hivyo Bwana awabariki sana, ninawapenda. Yes. Happy Mother's Day, mothers in the house. Happy Mother's Day. Okay, ninakumbuka hata kama anajua kama vile Pastor Joseph alisema mambo yote ina, lakini Mungu alitupatia neema, alijua. Amen. Ndio alituita wasaidizi. Alijua tutaweza. Yes. Amen. Amen. Kusaidia waume wetu na wale vile Mungu anataka wawe. Yes. Kwa hivyo mothers in the house, happy Mother's Day. Happy Mother's Day. God bless you so much as we celebrate this day. Amen. It's a great day for mothers. Amen. Na pastor aliuliza kama kuna kwa Father's Day. Nilisikia tu moja na iliwapo pamoja na choo. Sijui ilikuwa nini. Ilikuwa ilikuwa na ikaunganishwa na fathers. Sijui kwa nini. But we celebrate them. We cannot do without them. Yes. Yeah, we cannot be complete without them. Yes. They cannot be complete without us. Amen. So we need one another. Yes. And mothers, please take care of your man. Yes. Hallelujah. Amen. Take care of your man. Yes. Hata awe namna gani, he is your man. Amen. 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 Chunga huyo mwanaume. Chunga huyo mume, sio mwanaume. Mwanaume ni yule ajali. Lakini mume ni yule anashughulika na anajua ako na familia. Anashughulikia familia yake. Amen. Ma, chungeni hao wa mume wako mwenyewe. Yaani chunga mume wako. Chunga mume wako ma. You never know until he is not there. How important he is. Hiyo ni akapo usidi. Kana sikiwe. Kana amani sana ni hawapenda. Tunapenda kusikia neno la Mungu. Tutuzane moja na mungine. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana awabariki sana, ni hawapenda. Tuendelee. Thank you for loving me. I feel good. I feel strong. When I have you, amen, I feel strong. Amen. And I have a reason to soldier on. Amen. Because I have you. Amen. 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 And I know we
it shall continue. Yes. Because I don't know anywhere else. This is my home. Yes. This is where I belong. Yes. This is where I know. Yes. And I only know you. Sasa nikienda na dola hawanijui. Nikienda waka hawanijui. Nini tu ndio nitajua na nini sidio mtu nanijua. Mbarikiwe sana mbapenda. Have a blessed Sabbath. Appreciate our mom again. Mom, love you so much. You have been a good mom to us. Amen. Hallelujah. We are so secure when we know we have mom with us. We may have our seats. Salama sana tukijua tunaye mama wetu pamoja nasi kwa hivyo tunaweza kuketi. Hallelujah. Hallelujah. We also acknowledge the presence of our minister Ayoti who is speaking in other tongues for me. Pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wake mhuduma Ayoti ambaye ananena katika lugha nyingine alimtafsiria mchungaji. Hallelujah. Amen. Allow me also to recognize and especially here to recognize my wife. Niruhusu pia niweze kutambua mke wake mchungaji. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And you know, many times I don't even say her name. She's called Penina. Hallelujah. Hallelujah. You wonder who my wife. No, she's Penina Ndeto. And I love the middle name. It's Mweni, which is quite good. Hallelujah. Hallelujah. So we thank God for all the mothers, like our mama said, Happy Mother's Day. Hallelujah. Amen. The Bible says in the book of Genesis, chapter number 3. I think it is verse 20. Hallelujah. Hallelujah. And Adam called his wife's name Eve because she was the mother of all living. Adam akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Amen. Amen. So we celebrate mothers in the house. Tunasherehekea wamama katika nyumba. We celebrate even those that will become mothers. Tunasherehekea pia wale ambao watafanyika kuwa mama. Because the scripture says that you will be the mother of the living. Maana pia nasema kwamba utakuwa mama wa wale walio hai. Nobody is alive today. Sio mtu yeyote aliye hai leo. Nobody is alive today. Hakuna mtu ambaye yuko hai leo. Who has not been born by a mother. Ambaye hajaweza kuzaliwa na mama. Hallelujah. Hallelujah. So we celebrate you. Wewe tunakusherehekea wewe. And most of those of us who have now known your place in the kingdom of God. Na zaidi sana wale ambao wamejua na eneo lako katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Because the place of the woman or the mother in the kingdom of God is not a lesser position. Maana eneo la mama katika ufalme wa Mungu sio eneo ambalo ni la kudunisha ama lile ambalo ni dogo. It is the place of the execution of the purposes of God. Ni eneo la kuweza kutekeleza makusudi ambayo ni ya Mungu. And that is why then you have no lesser place. Ndiyo sababu hauna mahali ambapo panaonekana kuwa pa chini. And that is why man and woman before God are equal. Ndiyo sababu mwanamke na mwanamke mbele za Mungu wao wako kiwango kimoja. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Only when it comes to the institution of marriage, then the man becomes the head. Japo tu inapokuwa katika taasisi ya ndoa, basi mwanamke yeye hufanyika kuwa kichwa. But in the kingdom of God we are all the same. Lakini katika ufalme wa Mungu sisi wote tuko sawa. Hallelujah. Hallelujah. So celebrate this day. Kwa hivyo sherehekea siku ya leo. With a revelation, and as you trust God
to position you, to continue positioning you for his kingdom purposes. Unapomserekea aweze kufurahia Mungu ili akaweze kuendelea kuweka wewe kwa sababu ya makusudi ya kiufalme. Amen. Amen. And I am a testimony as I stand before you here. Na mchungaji usiuda anaposimama mbele yetu hapa. When I was born, just before we get to the word today. Kabla wakati alipozaliwa, kabla tuingie katika neno siku ya leo. When I was born, my mother took me to the priest. Nilipozaliwa mamangu alinipeleka kwenye kuhani. And she insisted and she said, "This boy will serve the Lord." So give me a name that is closer to someone who served the Lord. Akatilia mkazo ya kwamba huyu kijana ataweza kumtumikia Mungu na akanipatia jina lililo karibu na mtu ambaye alimtumikia Mungu. And I can assure you all through my life, even when I was young, we go through a lot of issues in life, but my mom was careful to make sure that I followed the ways of God. Na ninakuhakikishia kwamba tuliweza kupitia mambengi katika hali ya kuweza kukua katika maisha, lakini mama wangu alihakikisha ya kwamba mimi niliweza kuzifuata njia za Mungu. And she took me to church and she insisted I must serve God, and you know, I became an altar boy and a lot of things that I couldn't understand myself. Akanipeleka kanisani, akaweka kwenye kanisani kwenye niende nikafanye kwa kijana wa madhabahu, na mambo mengi aliweza kufanyika katika maisha yangu ambayo sikuweza kuyafahamu mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. But the defining moment came in 2007. Lakini wakati wa kufua, wakati ambao wa muhimu uliweza kupatikana mwaka 2007. 2007 January, 7th January, when she came, and I know she sat there and she traveled from the village to come and see me being ordained as a pastor. 2007 February tarehe 7 aliweza kusafiri akakuja hapa, akakuja kuketi hapa aweze kuona mchungaji aliweza kuwekwa wakfu kuwa mchungaji. Hallelujah. Hallelujah. My father didn't come. Baba yake hakuweza kuja. My father believed in the other side of my life as a bright boy, someone who, you know, going to become something in society and get a good job. That was the side of my father. Yeah, babangu aliweza kuamini upande mwingine wa maisha yangu, akaona kwamba mimi nitaweza kuwa kijana mwerevu ambaye ataweza kupata kazi nzuri katika jamii. Basi hii huo ulikuwa ni upande wa babangu, which wasn't bad, ambao pia hukuwa mbaya. But when I see what I have become, lakini napoona vile nimefanyika kuwa, because some of us think that, you know, just becoming a servant of God was by choice and it was an easy choice to make for some of us. Maana wengine wanafikiria kufanyika kuwa mtumishi wa Mungu ulikuwa ni uamuzi tu wa rahisi wa kuweza kufanyika na wengine wetu. So it amazes me that my mother saw the call of God and she pursued it and she watched it and she was careful not to even forget it until the day she saw me being ordained to become a pastor by Bishop Matthew Wellington Irungu. Ya mamangu aliweza kuona mwito wa Mungu katika maisha yangu na hakuweza kusahau, aliweza kufuatilia mpaka wakati alipoweza kuja aweza kuona nikiwekwa wakfu kuwa mchungaji naye askofu wetu Madayo Wellington Irungu. Hallelujah. Hallelujah. And when she came, I don't think she had been born again. Na wakati alipokuja sifikiria kwamba alikuwa ameokoka. But before she went to be with the Lord in the year 2013, she had given her life to Jesus. Lakini kabla aende kuwe, Hallelujah, 2013 alikuwa amepeana maisha yake kwa Yesu. So as a mother, trust God for the direction of the offspring that you have brought up in this life. Kwa hivyo kama mama mtumaini Mungu kwa ajili ya wema wa watoto ambao umeweza kuleta au kuzaa katika maisha haya. Amen. Amen. Speak frequently to God about your children. Nena sana kwa kuendelea kwa Mungu kuhusu watoto wako. As a mother, what you say they will become, they will become. Kama mama kile utakachosema wao watafanyika kuwa, wao watafanyika kuwa. Responsibility to the father. Wewe usiadie baba jukumu hili.
pastors of God to our children belong to mothers. Jukumu la kuweza kunenea watoto wetu ni jukumu ambalo ni la wa mama wetu. Hallelujah. Hallelujah. Provision comes from the fathers. Akutualia inatoka kwa baba. Hallelujah. Hallelujah. But prophetic spiritual pronouncements come from the mother. Lakini matangazo kiunabia kiroho yanatokana na baba. Hallelujah. Mama samahani. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. And that is why ordinarily the Lord then has given you very sensitive, I don't know how I'll call them. I'll call it a sensitive network. Ndio sababu Mungu ataweza kukupatia muunganiko ambao ni sensitive. You can just see your child lying to you. The father has no idea. You don't know what is happening, but the mother has already collected. And he knows, hapa ninachezwa, hapa ninajua what has happened, hapa ninajua there is something happening. He said, didn't you, mothers? Amen. Amen. So please, that is a responsibility. It is so spiritual. It is so important that you pursue it with all your God-given abilities. Hiyo ni jukumu la kiroho ambalo umeweza kupewa na Mungu kama mama, kwa hivyo lazima uweze kuifuatilia na uwezo wote. Hallelujah. Hallelujah. And you will see that as we share our God's word today. Na hata utaweza kuona unaposhiriki neno la Mungu leo. I'll mention a bit about what the mothers are able and able to do. Nitataja kidogo yale ambayo wamama wanawezeshwa kufanya. I actually didn't know that it was Mother's Day until I started seeing people saying mothers, mothers, mothers. Sikuweza kujua ya kwamba ni siku ya kusherehekea wamama mpaka nilipoweza kuona watu wengine wameanza kusema wamama, wamama, wamama. So don't confuse and say I prepared a Mother's Day message. No. Usiweze kutanganyikiwa ukafikiria kwamba nilikuwa nimeandaa ujumbe wa wamama ya siku ya wamama hapa. But the Holy Ghost is with us here. Lakini Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi hapa. He is in you, with you, and he is going to reveal what God wants us to hear today. Yuko ndani yetu na ataweza kwenda kufunua yale Mungu ama yale ambayo Mungu anataka tuweze kusikia kutoka kwake siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. I want you to close your eyes. Nataka ukafunge macho yako. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. We welcome you from wherever you are listening to us. Tunakukaribisha popote pale ulipo unapotusikiliza. And we pray together right now in Jesus' name. Na tuomba pamoja sasa katika jina la Yesu. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus. Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. We are so grateful that you have gathered us into your house. Tunashukuru maana umeweza kutukusanyisha katika nyumba yako. We are gathered here physically, but we also have our friends who are following us from all over the world. Tumekusanyika hapa kimwili, lakini tujue ya kwamba kuna marafiki ambao wanatufuatilia popote kutoka mahali popote katika ulimwengu. Father, we thank you for these times that we are living in. Baba tunashukuru kwa sababu nyakati hizi ambazo tunaishi ndani. Indeed, they are interesting times. Kwa kweli ni nyakati ambazo ni za kushangaza. But we call them the days of the Holy Ghost. Lakini tunaziita siku za Roho Mtakatifu. Thank you because he is here with us, Father. Asante kwa sababu yuko pamoja nasi hapa Baba. And thank you Jesus. Asante yes. Because what you'll hear from the Father, maana kile utakachosikia kutoka kwa Baba, you will deliver it to the Holy Ghost. Wewe utakipeana kwa Roho Mtakatifu. He shall deliver it to us because we are just vessels. Ataweza kupeana kwetu maana sisi tu ni vyombo. Thank you for the power, thank you for the work that the Holy Ghost is doing in the world. Asante kwa sababu ya nguvu, asante kwa ajili ya kazi Roho Mtakatifu anafanya. Thank you for the places he is visiting that we cannot visit. Asante kwa sababu ya maeneo ambayo anatembelea ambayo hatuwezi kuyatembelea. Thank you for the miracles that he is doing that we even do not know. Asante kwa sababu ya miujiza ambayo anaifanya ambayo hata hatujui. We thank you Holy Spirit for your presence. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wako. Thank you for your power. Asante kwa sababu ya nguvu yako. Thank you for the anointing to speak the word. Asante kwa sababu ya upako wa kunena neno lako. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu, because you have led your people to give to God. Maana umeelekeza watu wako kutoa kwa Mungu.
We have given, some of us who are here and others who have given online. And as a servant of God, Holy Spirit, I receive all these offerings into your altar. In the mighty name of Jesus, this altar called Gospel Revival Center. The Lord you gave to your servant Bishop Wellington Irungu. And Lord, we have become here generations that worship you in the truth and in the spirit. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you for all of us who have given. Paid our tithes and our love offering. Father, you are not a liar. You are not a man that you may lie. Have you said it? Will you not do it, Lord? Lord, we know you will do it. We pray that you bless us according to your word. We know, Lord, offerings and tithes belong to the altar. Father, let everyone who has given, let the blood of Jesus, the everlasting blood of the blood of the everlasting covenant, speak to their lives. Make your promises a reality to them. In the name of Jesus, open the windows of heaven. Oh, that they will have no place to keep their blessings. In the name of Jesus. And rebuke the devourer. He that comes to steal. In form of diseases, sicknesses, and unseen things. Father, make us enjoy the work of our hands. In the mighty name of Jesus. Thank you for this word. In the book of Luke, chapter number 11. Speak to us now. Thank you, Holy Spirit. For in Jesus' name we pray. Amen. Amen. And the church said amen. Let's celebrate the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now, this is what the Bible says. Allow me, I will give a bit of detailed announcements after this. Number 11, the Bible says, and it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray. Ikawa alipokuwa mahali fulani ya kiomba, alipokuisha moja ya wanafunzi wake alimwambia Bwana, tufundishe sisi kusali. As John taught his disciples, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. And he said unto them, akawaambia, when you pray, msalipo, say our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, as in heaven, so in earth. Semeni baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Give us day by day our daily bread. Utupe siku kwa siku riziki yetu. And forgive us our sins. Na utusamehe dhambi zetu. For we also forgive everyone that is indebted to us. Wakua, sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye. Amen. Amen. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. And he said unto them, akawaambia, which of you shall have a friend?
Ni nani kwenu aliye na rafiki? And shall go unto him at midnight. Akamwendea usiku wa manane. And say unto him, friend, lend me 3 loaves. Na kumwambia rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu. For a friend of mine is in his journey, has come to me, and I have nothing to set before him. Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu, atoka safarini nami sina kitu cha kuweka mbele yako. And he from within shall answer and say, trouble me not, the door is now shut, and my children are with me in bed, I cannot rise and give thee. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. I say unto you, though he will not rise and give him, because he is his friend, yet because of his importunity, he will rise and give him as much as he needed. Nawaambia ya kwamba, ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Amen. Amen. And I say unto you, nami nawaambia, ask and it shall be given you. Ombeni nanyi mutapewa. Seek and you shall find. Tafuteni nanyi mutaona. Knock and it shall be opened unto you. Bisheni nanyi mutafunguliwa. Everyone that asketh receiveth. Wakuwa kila aombaye hupokea. And he that seeketh findeth. Naye atafutaye huona. And to him that knocketh it shall be opened. Naye abisaye atafunguliwa. If a son shall ask bread of any of you that is a father, maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanaye akimuomba mkate, will he give him a stone? Atampa jiwe? Or if he asks a fish, will he for a fish give him a serpent? Ama samaki badala ya samaki atampa nyoka? Or if he has asked an egg, will he offer him a scorpion? Au akimuomba yai atampa nge? If you then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wao hao wamwombao? Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Look at your neighbor and I think it sounds very well in Kiswahili. Mwambie maombi ya kusumbua. Hallelujah. Hallelujah. The prayer of importunity. Maombi ya kuweza kusumbua. Hallelujah. Hallelujah. That is the message that the Holy Spirit has put in my heart today for us, Church of Jesus. Huo ndio ujumbe Roho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yetu kanisa la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Because there's the children of God and there's the church. Maana kama watoto wa Mungu na pia kanisa. We have been filled with the Holy Spirit. Tumejazwa naye Roho Mtakatifu. And our bodies have become the temples of the Holy Spirit. Na mili yetu imefanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. And so God lives on the inside of us. Na kwa hivyo Mungu anaishi ndani yetu. I want you first before we know about the prayer of importunity. Nataka kwanza ujue kabla tusikie kuhusu maombi ya kusumbua. I want you to think for a moment. Nataka ufikirie kwa muda. That you who has given your life to Jesus. Kwamba wewe ambao umepatia Yesu maisha yako. You who are now born again. Wewe ambaye kwa sasa umeokoka. Then you have been sealed with the seal of the Holy Spirit. Na umewekwa muhuri na muhuri wa Roho Mtakatifu. Because the Holy Spirit is the Spirit of promise. Maana Roho wa Mungu ni Roho wa ahadi. Heaven does not know you until the Holy Ghost seals you with the promise with the seal of promise. Mbingu haikujui mpaka Roho Mtakatifu akuweke wewe muhuri wa ahadi. This is a hard saying. Na hili ni neno ambalo ujumbe ambao ni mgumu. When you read Romans chapter 8 and verse 15. Unaposoma Warumi 8 mstari wa 15. The Bible says those that are led by the Spirit of God. Biblia inasema wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu.
Mungu. Those are the sons of God. Hao ndio wana wa Mungu. And so we cannot stop at Jesus alone. Na kwa hivyo hatuwezi kusimamia tu pale kwa Yesu peke yake. We must desire to be filled with the Spirit of God. Lazima tutamani kujazwa na Roho wa Mungu. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. And so prayer becomes very important. Kwa hivyo maombi yanafanywa kuwa muhimu sana. When you know you are a carrier of God. Unapojua ya kwamba wewe ni mbeba Mungu. Because the Spirit of God is not weak. It is not power. It is not just something. He is God living on the inside of you. Maana Roho wa Mungu sio tu upepo. Roho wa Mungu sio tu nguvu, lakini ni uwepo wa Mungu ambao unakaa ndani mwako. Hallelujah. Hallelujah. He is the power. We can actually almost say that the Holy Spirit is the Father of Jesus. Ah, tunaweza tu karibu kusema kwamba Roho Mtakatifu ni baba wa Yesu. He is God. Yeye ni Mungu. I know that maybe takes you a bit off, eh? Najua labda hiyo inakuondoa nje kidogo. Let me become relevant. Lakini wacha niweze kuwa katika eneo la lililo la kweli. Matthew. Mathayo. Let's just read about the birth of Jesus. Tusome tu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Amen. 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 Verse number 20 and verse number 19, 20 and 21. Matthew chapter 1. Mathayo mlango wa kwanza 19 hadi 20. We can begin from number 18 so that you see how Jesus was born. Tunaweza kuanzia aya ya 18 ili tukaweza kufahamu vile Yesu alivyozaliwa. Now do not forget, today we are speaking about the prayer of importunity. Na usiweze kusahau, maana leo tunaenda kuhusu maombi ya kusumbua. Verse number 18, the Bible says. Mstari wa 18 Biblia inasema. Now the birth of Jesus Christ was on this wise. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. When as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawaja karibiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Now let's think about this scenario for a minute. Tufikirie kuhusu hili tukio kwa dakika moja. We have had preparations for marriage here. Tumekuwa na maandalizi ya harusi ya ndoa hapa. Joseph was preparing to marry just a village girl called Mary. Yusufu alikuwa anajiandaa kuoa dada tu wa kijiji ambaye anaitwa Mariamu. But he had received favor to bring back to bring forth the Savior. Lakini alikuwa amepata kibali ili akaweze kumzaa mkombozi. Hallelujah. Hallelujah. Now this is something that had never happened through generations. Na sasa hiki ni kitu ambacho hakikuwahi kutendeka katika vizazi. We have not read anywhere else where somebody was got pregnant without the help of a man. Hatujawahi kusoma ni pengine popote ambapo mtu yeye hupata mimba pasipo kusaidiwa na mwanamume. And even as Mary is growing up as a woman. Na hata vile Mariamu anaendelea kukomaa kama mwanamke. You can imagine in that relationship where she is now approached by Joseph. Joseph is just another professional, and his professional, he was a carpenter, not really a big man in society. And they said, and she said, yes, I want to get married to him. Waweza kumuona Mariamu anapomkaribia Yusufu ili akimuuliza pombe na mama. Yusufu naye anaona Mariamu na Yusufu naye alikuwa tu mtu wa kawaida ambaye ni seremala, ambaye mtu haheshimiki atakatifu.
katika jamii lakini hapa akasema ndio nataka kuoneka na wewe. I want you to see the place of the Holy Spirit in your life. Nataka uone eneo la Roho Mtakatifu katika maisha yako. Because Mary maana Mariamu gets a child by the Holy Spirit. Anapata mtoto kupitia kwa Roho Mtakatifu. And this child has gone to a level where she's being noticed. Now huyu mtoto amefika kiwango ambacho sasa yeye anatambuliwa. It doesn't tell us they went to hospital and now the Mary was found to have a child. It became probably big enough to be seen. Hawatuambia kwamba Mariamu aliweza kwenda kwa hospitali akapimwa ikaonekana kwamba sasa yeye ako na apimwe ionekane kwamba ako na mimba lakini ilikuwa ionekane. The Bible says Mary was found to be with the child of the Holy Spirit. Yeye na Mariamu alipatikana akiwa na mtoto ambaye ni wa Roho Mtakatifu. Now that gives us the role of the Holy Spirit. Hiyo inatupatia kazi ya Roho Mtakatifu. Because he is God. Maana yeye ni Mungu. So we see him supplying the seed. Tunaona yeye akileta mbegu. That becomes Jesus. Ambayo inafanyika kuwa Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So she was found with the child of the Holy Ghost. Kwa hiyo alipatikana akiwa na mimba kwa Roho Mtakatifu. Mary must have had a very tough time explaining to the Sadducees, Helen, explaining to the Pharisees, msio nione vibaya, mi hata niliona, nilitembelewa tu na malaika, na sasa sijui hivi ndivyo nilivyo. Yeah, wenda Mariamu alikwenda kuwa, how do you explain? Unaweza kuelezea vipi? How do you explain this occurrence? Unaweza kuelezea vipi tukio hili? Mother's Day, how do you explain this one? Siku ya mama wa mama, unawezaje kuelezea hii? How, and it has happened in a time when she is supposed to be married. Na, and when you are getting married, you must be a virgin. We should not have watoto manenos. Na inafanyika wakati ambapo yeye anaoleka, na wakati anapooleka lazima kuwe na waukwe bikira, atufai kuwa na mambo ya watoto. Put yourself in that situation of men. Ya jiweke mwenyewe katika ile hali yake Mariam. It would have been easier for her if there was another sister called somebody who also had another child by the Holy Ghost. She would have said, ni kama tu ile nani, mimi, yeah, it's like the one for probably Elizabeth. But Elizabeth, it wasn't by the Holy Ghost. Ya labda ningekuwa na mwingine angesema kwamba yule pia Elizabeth alipata yake kupitia kwa Roho Mtakatifu lakini yeye hakuweza kupata yake kupitia kwa Roho Mtakatifu. In a very tight situation. Yuko katika hali ambayo ni ngumu sana. You cannot explain this. Hawezi kuelezea haya. Pregnancy out of the Holy Ghost. Ya mimba kutoka kwa Roho Mtakatifu. So the person in the inside of us. Kwa hivyo mtu aliye ndani yetu. Tell your neighbor, the person on the inside of you can do wonders. Ambie ndani yako kwamba mtu aliye ndani yako anaweza kufanya maajabu. His name is the Holy Ghost. Jina lake ni Roho Mtakatifu. He doesn't show up when hajionyeshi wakati tuko na ibada ya kuabudu ama ya Jumapili. God has loved us so much. Mungu ametupenda sana. He has allowed him to indwell us. Ameruhusu yeye akae ndani yetu. Amen. Amen. When I drive along the highways and especially in the cities or towns. Ninapoendesha katika barabara kuu ama katika miji ya huko mjini, you will meet someone who is possessed. Utakutana na mtu ambaye anaweza kupagawa. Hello? Hello? You will meet someone who is possessed. Utakutana na mtu ambaye amepagawa. And this person has untold powers. He is so strong. You see them carrying, others are carrying metals, others are carrying all manner of things, and nobody can dare touch that person. Now we would unaweza kuona kuna nguvu nyingi ambazo wengi kuelezea, utaweza kupata, ameweza kupaa, ameweza kubeba, avyumba, vitu vingi sana, na hakuna mtu ambaye anaweza kujaribu kuweza akumshika huyu mtu. Hallelujah. Hallelujah. Now think of that because we have seen them, the powerful beings. They can be skinny, but they are very powerful. Fikiria kuhusu watu.
you see funny things, people eating nails, because of the demons that are in their bodies. By these scriptures, I am introducing you to the power and to the person of the Holy Spirit who dwells in our life. Hallelujah. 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 There is a power inside of you. Kuna nguvu iliyo ndani yako. You are not the normal person you see. Wewe sio mtu wa kawaida ambaye unaona. If you have invited the Holy Ghost in your life. Kama umemwalika Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. He has taken all the cookies of your life. Ameweza kuchukua mizigo yote ya maisha yako. He is a person, he has an arm. Yeye ni mtu anayo macho. He is a person, he has an ear. Yeye ni mtu na yuko na masikio. He has feelings. Yeye ako na hisia. Hallelujah. Hallelujah. He can touch, he can move. Anaweza kukuta, anaweza kutembea. Oh, that is what the Bible says. Ndio ndiko Biblia inasema. We walk in the Spirit. Tutembea katika Roho. God is on the inside of you. And you cannot be praying, funny prayers. Hallelujah. Hallelujah. You have a being inside of you, and his name is God. Well, hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. You are filled with the Spirit of God. Najazwa na Roho wa Mungu. He doesn't help you. He doesn't help you pray only and do certain things for God. Akusaidii tu wewe tuombe na ufanye mambo machache kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I have spoken with the Holy Spirit. Nimenena na Roho Mtakatifu. Even in my place of work, I didn't know my password. Hata katika maeneo yangu ya kazi nilipokuwa sijui neno langu la siri. And I've told him, please, because I've got to know it. Please help me. Na nikamwambia tafadhali nafanye uweze kulijua, tafadhali nisaidie. I have had very near accidents that could have costed my life, and I've called on the Holy Ghost to help. Nimekuwa na ajali vile za karibu kabisa ambazo zimebadilisha maisha yangu, lakini nikamwita Roho Mtakatifu naye akanisaidia. I have felt signs of disease. I have felt pains and things I cannot understand in the natural body. Nimeishi dalili za magonjwa na uchungu katika maisha yangu ambayo hata sikuweza kueleza, lakini nikamuuliza Roho Mtakatifu anisaidie. Haleluya. Akanisaidia. Haleluya. Haleluya. I have known things before probably they come to happen because the Holy Spirit is he confides in me what is happening around my life. Nimejua mambo, nimejulisha mambo ya Roho Mtakatifu ambayo asingeweza kujua, lakini child of God, you are not alone. Mwana wa Mungu hauko peke yako. Stop walking around like you are just another Wanjiku, another Otieno. You have the Spirit of God. You have God on the inside of you. Wacha kutembea karibu karibu kama wewe ni yule tu Otieno na yule Wanjiku. Tembea ukiwa mtu ambaye naye Roho wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. That's why when I dream,
Ni kwa sababu wakati napoota. I woke up in the morning and I asked the Holy Ghost, what does this mean? Naamuka asubuhi nauliza Roho Mtakatifu, je, hii inamaanisha nini? There is revelation. Na kuna ufunuo. And there is guidance and there is instruction. Na kuna mwelekezo na kuna maagizo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. You have God on the inside of you. Naye Mungu aishie ndani yako. Verse 19 the Bible says. Aya 19 Biblia inasema. Then Joseph, her husband, being a fruit, a just man. Basi Yusufu mwanaume akiwa tu mtu wa kawaida. And not willing to make her a public example. Asitake kumwaibisha, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Was minded to put her away privately. Aliazimu kumwacha kwa siri. Now this happens in relationships. Hii inatendeka katika uhusiano. Now you had wanted to get married. Basi ulikuwa unataka kuweza kuoleka. Then you realize, oh my, this brother. Basi unagundua ya kwamba huyu ndugu, this brother has a or probably you say that you one time he falls, then you realize he is epileptic. Asema huyu ndugu labda akaweza kuanguka. Alafu nagundua ya kwamba yeye hako na ugonjwa wa kifafa. So he falls a few times. Anaanguka mara tatu. Then he wakes up and he still tells you, I love you, my sister. Alafu anapoamka basi anamwambia nakupenda ndugu yangu. Hallelujah. Hallelujah. But then when you go home, you sisters. Lakini basi unapoenda nyumbani enyi wadada. Then you behave like Joseph. Alafu unakuwa na tabia kama Yusuf. Decide privately. Unaamua kisiri. Not even tell him. Kwamba hata sitaweza kumwambia. This one I am leaving. Huyu mimi namwacha. We have these examples where now probably when you knew him he had a job, but in the course of time before you get married, the job comes to an end, then you say, me, yeah. So you begin to kind of want to live in private. Yeah, tunai mifano labda mlipoweza kumjua yeye alikuwa anafanya kazi, lakini mlipoweza kuendelea ukagundua kwamba kazi imeisha, basi wewe unaamua uache kumwacha yeye kisiri. And that is why either brother or sister, we have situations where people hide things about themselves until after the wedding day. Na wengi kwa sababu nakuta watu wanajifikia wao mambo yao wenyewe ya siri mpaka itakapofika siku ya harusi. Because there is one person who really wants to get married. Maana by all means. Maana kuna mtu mmoja tu anataka aweze kuoleka kabisa kwa njia zote. And we have had those situations where now even after marriage you are told, let's visit the village. Na tumekuwa na hizo wakati ambapo tunapanga harusi, tunaambiwa kwamba wacha tuweze kutembea nyumbani kwao. And then of course during all these other processes there is one person who was not seen or not known who they are, but then when you go to the village you are told, now this one is part of our life. Basi unapoenda kule nyumbani unaulizia, unaambiwa ya kwamba huyu hajulikani, lakini sasa unaambiwa kwamba huyu ni mtu ambaye ni wa sehemu ya maisha yetu. I am not speaking about marriage today. Sinaeni kuhusu ndoa leo. Just speaking about the situation Joseph finds himself in. Nena kuhusu hii hali ambayo Yusufu anajipata mwenyewe akiwa ndani. Let me tell you, even if it was me during days of Joseph. Wacha nikwambie, hata kama alikuwa ni mimi nyakati zake Yusufu. And I am a just man, I am a church man. And the sister I want to get married is already pregnant and people can see, I will run for my life. Na mimi ni mwanadamu tu, yule dada ambaye nataka kuweza kuoa tayari yani ako na mimba, so mimi nitatorokea. How do we go to the priest and now continue with this marriage? Basi tuendaje kwa kuhani na tuweze kuendelea na ndoa hii? So Joseph being a just man, Yusufu akiwa mtu mwenye haki, and not willing to make her a public example. You know, he was also concerned. Now, people will say, we have, you know, had intercourse and now there is a baby coming. So, I really don't want to be part of her shame. Yeah, anauliza kwamba itaweza kufanya aje litangazo kwa umma, maana yeye tayari hata ako na mimba.
Yeah, inakuwa hali ngumu sana. That is why on the sixth month the Holy Ghost tells her, please visit your cousin because there is a confirmation I need you to know at least so that we continue up to the ninth month. Maana mwezi wa sita ndipo anamwambia kwamba tafadhali tembelea kaka yako ili tukaweze kujua mambo vile alivyo ili tuweze kuendelea mpaka mwezi ujao. Mary had a very tough 9 months. Mariamu alikuwa na nyakati ngumu sana miezi tisa. I mean this is it's almost destroying our marriage. Hii ni karibu kuweza kuangamiza na ndoa yake. She knows she's a virgin and she knows because she told her angel, I know not a man. Anajua ndio hata anamwambia malaika kwamba mimi sijawahi kujua mtu. Hallelujah. Hallelujah. What does the Holy Spirit tell Joseph? Basi Roho Mtakatifu anamwambia nini Yusuf? Verse 20 so that we get back to our scripture. Aya 20 ndipo tuweze kurudia andiko letu. But while he thought on these things, basi alipokuwa akifikiri hayo, behold the angel of the Lord appeared unto him in a dream. Nasema malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Saying, akisema, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. Yusufu mwana wa Daudi usiofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. May you receive a revelation of the Holy Spirit today. Na uweze kupokea ufunuo wa Roho Mtakatifu leo. We are going to have a week of prayer. Tutaenda kuwa na wiki ya maombi. And the prayer that we are going to make this week is called the prayer of importunity. Na ombi ambalo tumeita kwenda kufanya wiki hii ni ombi la kuweza kusumbua. So those days the angel of the Lord came back to Joseph. Kwa hivyo hiyo sio siku malaika wa Bwana alirudi kwake Yusufu. And he came back in a dream. Na akarudi katika ndoto. Hey, if it were me, I would have said no. Please give me tangible things that like the days of who? Like the days of Gideon. Kama angekuwa mimi ningesema kwamba kwa tafadhali nipatie mambo ambayo naweza kushika bali kute kama siku zile zilizokuwa za Gideon. Joseph believed that the dream, mama. Yusufu aliweza kuamini ndoto, mama. There are many times you dream and then the dream is like, "Hey, this one." Kuna nyakati nyingi ambazo huota ndoto na kusema kwamba hii ndoto. Hallelujah. Hallelujah. That is why it is telling us even those who are born again, if you want to get married, please don't insist and don't go telling people God said that God who told you can also go and tell the other person. Ndipo wakati nataka kwenda kuoleka mambo useme ya kwamba nikatika ndoto. Hallelujah. Mungu aliniambia yule Mungu ambaye alikwambia wewe katika ndoto pia lazima uweze kuambia wale wengine katika ndoto. Hallelujah. Hallelujah. My sister, trust the Holy Ghost. Dada yangu mtegemee Roho. More than that man who has come with all this manner of things that he has told me, God has told me, and if it doesn't happen, bad things will happen to us. Tell that brother, please let that God also come to me. Jua kwamba wewe ndugu ambaye anakuambia Mungu amekuambia na wewe utataa atimama mabaya yaweza kufanyika kwako, mwambie kwamba hata yule Mungu ambaye amekuambia wewe lazima aje aniambie mimi. Because the same angel that went to Mary. Maana malaika yule ambaye yeye kwake Maria. God saw the thoughts of Joseph. Mungu alipoona fikira zake ya Yusuf. Told the angel, please, before now it becomes another thing. Alimwambia malaika kwamba kabla sasa ifanyike kuwa jambo lingine. Joseph and tell him these are my plans. Enda kwa Yusufu na mwambie kwamba hii ndio mipango yangu. I am the father of the child. Mimi ndiye baba wa huyo mtoto. The father of the child that Mary is carrying. Baba wa huyo mtoto ambaye Mariamu anambeba. One way or the other. Katika njia moja ama nyingine. The Holy Ghost was responsible. Roho Mtakatifu alikuwa amechukua hilo jukumu. Jesus did not just come from heaven. Yes, I went to kuja tu papo kutoka mbinguni. But the Holy Ghost gave Mary the seed. Lakini Roho Mtakatifu alimpatia Mariamu mbegu. So in a way he is a father. Katika njia ya kwamba yeye ni baba. God. Mungu. Hallelujah. Hallelujah. He came upon Mary. Alikuja alishuka juu yake Mariamu. And he discovered a way of life. Na akasumbua aina ya maisha yake. And Jesus. Yes. Was born by Mary. Alizaliwa kupitia Maria. So I am using this to tell you my brother, my sister. Ninatumia hili kuambia ndugu yangu na dada yangu. From this moment on. Kutoka wakati huu na kuendelea. You ask the Holy Spirit to do something in your life. Napomuuliza Roho Mtakatifu atende jambo fulani ndani ya maisha yako.
so that you may receive the Spirit of God. And you may receive Him with signs following the baptism of the Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. Because we have served God in our carnal knowledge. Then our prayer has been reduced to 5 minutes. We have served God in our carnal mind. And love is an impossibility within brethren. We have served God in our carnal mind. And you will wonder, is this a brother speaking, a sister speaking, are these words coming from a child of God? You are not carrying power. You know, the Holy Ghost is not like electricity. Hallelujah. Hallelujah. He is the power of God. Hallelujah. Hallelujah. He gives people language. I have seen a man that never went to school. And they speak better English than me, who actually went to school and learned English. He is the author of all things. I know probably my wife remembers. I had a situation. I didn't know what it was. And the Holy Ghost, you know, kind of just told me this one. This could be something. You know, some of us, eh? Okay, we don't just agree to what we've been told. Ndio hatukubali tu na yale mambo ambayo tunaambiwa. I've gone to hospitals and midway I just go home and that's it. Naenda kwenye hospitali ikiwa tu kwa katikati ya barabara narudi nyumbani na kwa hivyo. Hallelujah. Hallelujah. And so I knew that if I went for tests they would say something. Nilijua ya kwamba nikienda kufanyiwa majaribio basi nitaweza kuambiwa. And say, I pray. Told God to come on my behalf. And I prayed. And the pain was still there. And I prayed. I did not look like I'm in pain. And I continued to pray and trust God. Until I woke up one day and the pain was no more. What am I saying, my brother, my sister? You have not, unless you do not know. And it is because we in the body of Christ now, we probably are people who have not had
this experience with the Holy Spirit. Ni kwa sababu katika mwili wa Kristo kuna watu ambao hawatawahi kuwa na hali kama hii na Roho Mtakatifu. He tells you. Anakuambia. He confirms. Anadhibitisha. Instructs you. Anakuelekeza. He tells you wake up. Anakuambia amuka. He tells you it is time to do this and the other. Anakuambia ni wakati wa kufanya hayo na yale. When you are giving, he tells you this is not enough. Wakati unatoa anakuambia kwamba hii haitoshi. Hallelujah. Hallelujah. Led by the Spirit. Kiongozwa na Roho Mtakatifu. Because it is like the way I would walk with my wife. Maana kama ndio vile naweza kutembea na mke wangu. With my wife. Nikiwasiliana na mke wangu. You know, exchanging ideas. Tukibadilishana mawazo. That is who he is in our life. Hivyo ndivyo alivyo ndani ya maisha yetu. Hallelujah. Hallelujah. We saw it with our dad. Hatuliona hiyo na baba yetu. He refused many times what the doctors would say. Alikataa nyakati nyingi yale ambayo madaktari wangesema. Not because the doctors were wrong, by the way. Si kwa sababu madaktari walikuwa wamekosea hata hivyo. He knew and that was what was happening in his life. Alijua na hicho ndio kile kilikuwa kinafanyika ndani ya maisha yake. Bishop would not have lived. Lakini mama askofu angeweza kuishi. If he listened to the first doctor who told him in the US, you are only 3 months to live in 2003. Kama angeweza kumsikiza yule daktari ambaye alikuwa Marekani ambaye alimwambia kwamba uko tu na miaka mitatu kuweza kuishi. Imagine the doctor and in the US, you know, those are countries that when they say something, you know, we almost everyone who has things. Those are they say and that is what it is. Fikiria daktari kutoka Marekani ambaye akisema jambo watu wanajua kwamba hili ni kweli na itaweza kufanyika kuwa hivyo. Hallelujah. Hallelujah. And our bishop lived on. Na askofu wetu aliendelea kuishi. Until when he said, I am ready to go. Mpaka wakati aliposema kwamba niko tayari kuondoka. In fact, he said, release me. Hata akasema niachilie. Hallelujah. Hallelujah. Because the two of the bishop we saw. Maana was not just a physical person. Yeah, hakuwa tu mtu wa kimwili. He had within the Holy Ghost. Alikuwa ndani yake na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. I wish you would see sometimes when he comes. Of course, these are times that we will miss. He would come and get in there, and then, of course, we talk. And he tells me, Pastor, if you know what is going through my life, if you know what I've been through the weekends, natamani, I have no energy to stand here, isn't it, ma? Natamani kama ungeweza kujua wakati alipokuwa anaingia hapo, alafu anakuja anampata mchungaji na mwalimu mchungaji. Nafikiri kama ungeweza kujua yale ambayo yanafanyika katika mwili wangu na yale ambayo nimepitia wakati wa wikendi. Mama, ilikuwa hivyo. Amen. Amen. One time, of course, you know, this week I spent a time and I was just listening to messages of Bishop and I had some good time. And there's a time Bishop could not sleep because his whole body was kuwasha kunaitwa nini? Itching. The body, the whole body was itching. Yeah, wiki ile nimeweza kutumia muda wangu nikuweza kusikiza mahubiri ambayo askofu wetu alikuwa anahubiri. Hata akasema kwamba kuna usiku fulani hangeweza kulala maana mwili wake ulikuwa una uchungu kila wakati. And so, na kwa hivyo, allow me to say this. He got a cough, you know, he had you know, a maid's cough, and he would scratch himself there for hours. And I don't know if you know, I've had an itching body. Sometimes when I run in the morning, then the legs itch, and then I just stop and go back to the house. I don't know what allergy is that, you know, but Bishop, it would be the whole night. Lakini askofu ungekuwa ni kuuma usiku wote. Now you and me can you know just scratch ourselves for not even 5 minutes, just less than a minute and you are okay. Wewe nami tunaweza kujikuna tu kwa dakika tano hata haziishi. It is inaisha. A very uncomfortable situation. Ni hali ambayo sio shwari sana. Bishop would tell me, you know, I've had this
and it is so much. Askofu angeniambia kwamba nimekuwa na hii na imekuwa cha nyingi sana. Then you tell me. Na angeniambia I will not cease to preach. Nitaweza kukoma kuhubiri. But you also tell me I will not give you to preach. Na alikuwa ananiambia kwamba sitakupatia wewe uhubiri. My God, oh myself. Mungu wangu ambaye ninamtumikia. Atanisaidia. And just from right in his office. Na kutoka tu pale kwa ofisi yake. And he comes into the altar. Na anakuja kwenye madhabahu. He was crouching and itching while in the office. Alikuwa anajikuna na hata kuumia alipokuwa kule kwa ofisi. But when he stands before us. Lakini anaposimama tu mbele yetu. I would be amazed. Ningeweza kushangaa. Because I would see a different person. Maana ningeona mtu ambaye ni tofauti. Najua pia mama angeweza kushangaa. Because the person that would preach for us for 1 hour. Maana mtu ambaye angetuhubiria sisi kwa lisani moja. And the way he was before he came to the altar. Na vile alivyokuwa kabla aje kwenye madhabahu. Can only explain. Yaweka tu kuelezea. The presence of the Spirit of God. Uwepo wa Roho Mtakatifu. Doing all that he did through our bishop. And even though his body was wasting away. Hallelujah. Hallelujah. He preached until the last of his assignment. Hallelujah. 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 You can do wonders with the Holy Ghost. You can move mountains with the Holy Ghost. You can stop operations of the devils with the Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. He is in you. Yeah, you are in him. Hallelujah. Hallelujah. He makes you feel, you know, swift for God. Anakufanya uwe rahisi kwa ajili ya Mungu. You the wisdom that he is releasing to your life and in our lives in this pandemic time is amazing. Hekima ambayo anaachilia katika maisha yako na maisha yangu wakati huu watandafu ni wakati wa neema. Ni hekima ambayo inashangaza. Hallelujah. Hallelujah. And therefore with the Holy Ghost. We are able to pray the prayer of importunity. Jesus, one of the disciples told Jesus, please teach us how to pray. That is why Jesus did not start praying until he was endured, until he was filled with the Holy Spirit. And we know, we understand, and please understand, we call you for prayer, and we give you prayer programs, but until you are filled with the Spirit of God, I will be misleading you to say that you will make any kind of prayer. Tafadhali tunakuita katika maombi na kukupatia mpangilio maombi, lakini tafadhali uelewe kwamba kabla hujajaza Roho Mtakatifu mimi nitakuwa na kupotea. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Fervent and that is of a righteous person that availeth much is only done in the Spirit of God. Maombi ambayo ya kuendelea ambayo inafaa sana ambayo ya mtu wa haki ni yale ambayo hufanywa kupitia Roho wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Our mothers, wa mama wetu, filled with the Holy Ghost, wametajwa Roho Mtakatifu, praying the purposes of God, wanaomba makusudi ya Mungu into our lives, ndani ya maisha yetu. Until now we are products, na mpaka sasa sisi ni matokeo of what we our mother's prayer. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. The disciples were not filled by the Holy Spirit. When Jesus is praying, yes, wakati anaomba, it is because he has the Holy Spirit. Kwa sababu yeye ako na Roho Mtakatifu. He has kesha that in the mountain. Hata amekesha katika milima. Because he is filled with the Holy Spirit. Ana na Roho Mtakatifu. On Friday, Ijumaa, a brother sent me a link to Zoom. Ndugu aliweza kunitumia muunganiko kwa Zoom. And there was a kesha happening. I didn't know which church this was, but he's a friend of mine. Na kulikuwa na kesha ilikuwa inafanyika na sikujua ilikuwa kanisa gani lakini ilikuwa kanisa. I joined that prayer. I felt God. Nilipoungana hilo wapi nilimhisi Mungu. And I said, whether it is technology, whether we are physically present, I felt I had been into a kesha. Nikahisi hata kama ilikuwa teknolojia ama tulihisi kana kwamba hatuko pale, nilihisi kana kwamba nimeweza ku
kubarikiwa. Because I joined up with brethren who are filled with the Spirit of God. Niliunganika na wapendwa ambao walikuwa wamejazwa na Roho wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus was filled with the Holy Ghost. Yesu kwa hiyo alijazwa na Roho Mtakatifu. Even the things he could he did, he couldn't do them with the, without the Holy Spirit. Hata mambo ambayo aliyafanya angeweza kufanya pasipo kuwa na Roho Mtakatifu. That is why after his baptism he was led and the Holy Ghost came upon him and he went to the desert to be tempted and he fasted for 40 days. Ndipo hata baada ya kuweza kubatizwa aliweza kuelekezwa na Roho Mtakatifu kwenda kule jangwani mtangwani na akaweza hata kufunga kwa siku 40. Hallelujah. Hallelujah. Let me assure you, for those of us who have appetites, that you feel like you are going to die if you don't eat. Wacha nikueleze wewe ambaye unahisi kwamba una hamu, unaweza kukufa kama wewe hutaweza kula. And when fasting is mentioned, you say, Pastor, surely I know even fasting, lactating mothers have fasted because of the Holy Ghost. Hata wakati tunapoambiwa tufunge tunaona kwamba mtungaji kweli tunaweza, lakini hata wamama ambao wananyonyesha wao wanaweza kufunga kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Fast using the carnal mind. Lakini kama utafunga kutumia akili yako ya kimwili. You know there are people who say now at 10 if I don't take tea headache. Hata wale na watu nao wanasema kana tu kama sitaweza kusema hapo ina sikia na umwa na kichwa. Je, kuna watu miongoni mwetu? Now I don't think if you don't take tea the Holy Ghost will have an headache. Na mimi sifikiria kwamba kama hutaweza kunywa chai Roho Mtakatifu ataumwa na kichwa. You can ask the Holy Ghost to help you. Waweza kumuuliza Roho Mtakatifu akusaidie. So Jesus is telling them. Kwa hivyo Yesu anawaambia, when you will begin to pray, wakati mnapoanza kuomba, because you will not pray well until you receive the Holy Ghost. Maana hutaweza kuomba kuvyema mpaka msipoweza mpaka wakati mtapokea Roho Mtakatifu. Listen to this revelation. I thank God. This is what I got from God's word. Yeah, sikiza kutokana na ufunuo huu na kushukuru Mungu maana haya ndio niweza kupata kutoka kwa Mungu. When this disciple says teachers like John taught his disciples. Wakati wanafunzi wanasema tufundishe kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Jesus begins to explain to these disciples the prayer that identifies with them because they have a greater assignment. Yes, wanaanza kuwafundisha ombi ambalo linawatambulishana wao maana wako na shughuli ambayo ni kubwa. And then he gives them the basics, what we call the Lord's Prayer. And I don't think it's the Lord's Prayer. It is the disciples' prayer. Alafu anaanza kuwapatia mpangilio maana anaanza kuambia kuhusu kuomba semeni maombi ya wanafunzi. Because Jesus cannot pray to himself. Basically, it should be the Lord's. It is called the Lord's Prayer. He taught it to his disciples. It is the prayer that the disciples were supposed to pray. Maana Yesu aliwafundisha jinsi ya kuomba, sio ombi la ni maombi ambayo wanafunzi waliweza kufundishwa kuomba. And it is a very good frame. Na ni maombi yaliyo. It is a very good structure. Yeah, ni muundo wa mambo ulio mzuri sana. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Thy kingdom come. Ufalme wako uje. Thy will be done as in heaven, as in heaven, so in earth. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile yalivyo mbinguni. Give us today by day our daily bread. Utupe siku hii kwa siku riziki yetu. And forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us. Tusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus gives him the items that form a prayer. Kwa hivyo Yesu anampatia vitu ambavyo vinatengeneza maombi. But he continues to the most important thing. Lakini anaendelea kwa kitu mpaka kwa kitu ambacho ni cha muhimu sana. And this is why Jesus takes an opportunity to tell them about the gift of the Holy Spirit. Na ndipo Yesu anapata fursa kwenda kuwaelezea wao kuhusu karama ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. So we pray for the kingdom to come. Kwa hivyo tuombea ufalme wa Mungu uweze kuja. Now we are in that dispensation.
salvation, we just say, let it be done in heaven as it is in, let it be done here on earth as it is in heaven, because we have already received the kingdom. So when you pray, let your kingdom come, you are saying, I may be in a place where is the kingdom of darkness and all things happening, but I represent your kingdom. Let it come in this family. Let it come to this organization. Let it come to this business area. You are a representative of the kingdom. Very important thing to say. Going for a court case and you just decree, let your kingdom come. Hallelujah, hallelujah. You may be going to see a doctor, there is an operation over your life, and you have to have it, but you say, let your kingdom come. Now, what is the kingdom of God? The Bible says in the book of Romans. For the kingdom of God is not meat and drink. Hallelujah. Hallelujah. But peace. And righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. So please know who you are. Now, when you read the scriptures, the prayer talks about provision. Give us day by day our daily bread. Every time we go before God, there is also the mention of forgiveness. Hallelujah. Hallelujah. And most times you may think you need forgiveness because a brother or a sister has wronged you, but there are so many other people that wrong us. Even who don't know our God. Do not hold grudges with people who don't know your God. Oh, you say, I will not forgive him. And you come here in church, and because those who have wronged you or you have wronged them are not Christians, you still think you are okay. You are not okay. The Father in heaven will not forgive you and me because we are always prone of forgiveness. Hallelujah. If you have not forgiven others. Hallelujah. Hallelujah. And there is also the mention of you know, God not leading us into temptation. Amen. Amen. God does not lead us into temptation. Mungu atuongoze sisi kwenye majaribio. He delivers us from all evil. Lakini anatukomboa kutokana na maovu yote. Those are important things that Jesus is speaking as pillars of a believer's prayer. Haya mambo muhimu ambayo Yesu anazungumzia kuhusu ni kama ndio nguzo ya maombi ya mwaminifu. Make sure as you are led by the Holy Spirit, you make mention. It's not what religion has made it to be, just as something to recite. Make sure that these things are mentioned in your prayer. We are not. It is not a poem to recite. These are things you need to speak about when you pray. Hakikisha kwamba unapoomba uweze kukabili mambo haya katika maisha yako, si kama vile dini ilivyoweka, lakini haya mambo sisi tunapoomba lazima tuhakikishe kwamba tunayakariri katika maisha yetu. Now, allow me to speak about importunity. Niruhusu nizungumze kuhusu kusumbua. Maombi ya kusumbua. Maombi ya kusumbua. Hallelujah. Hallelujah. Now, importunity means, maombi ya kusumbua inamaanisha, it is an urgent plea. Ni ombi ambalo ni la dharura. You are persisting in a type of prayer. Wewe unaendelea katika maombi ya kusumbua. You are not ashamed to repeat it before God. Now I be He tells them there is a way you can ask to receive.
And I have nothing to set before him. Hallelujah. Hallelujah. I want you to see a prayer of importunity. What causes the prayer of importunity? You know, because you become troublesome. Maana kuwa msumbufu. One is an expected situation. Number two is a friend. In our place, we even the gate you can open yourself. Where we say you can open yourself and get in, but my door you can't. Even if you came at 2 a.m. And so the prayer of importunity is that prayer that you make when the time is not right. When you know the time has come for a need, when you know you cannot let down your friend. Midnight. You have no bread. Now, and you remember Deacon Norman has bread. So, even me, I have received a friend. I have no bread. Then I leave at night. I go to Deacon Norman's place. And then I knock. I know Deacon cannot miss bread. I've met him severally along the way and with a bag. I usually know he cannot miss bread. But it is at midnight. And he is sleeping. Now, this is a different situation. In the days of Jesus, he's describing a situation where probably the fathers and the parents sleep or used to sleep with their children. And I know it does happen, it happens. Look at your neighbor and tell them it is not sin. You are still born again and blessed. That is still happening. Hallelujah. Hallelujah. So it now causes you to say, when I wake up, nitaamsha mtoto. Have you heard of those things? Nitaamsha nani? And it is very difficult to even get the child to sleep again. Nah. So it is a difficult situation. Amen. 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 And there are times I found myself in those situations. Nah, kuna wakati nimejipata mwenyewe katika hali kama.
kama hiyo. Even taking our sisters to Kenyatta. Hata to get a baby. Hata kuweza kupeleka na zetu kule Kenyatta kuweza kupata watoto. And when you leave the house, even your wife doesn't know. Hata mkeo hajui. What has happened? You just hear now the car has gone, now we are going to the hospital. It is an hour of inconvenience. But let's finish by this. Hallelujah. Hallelujah. Now there is that explanation that has been given. Number 7, the Bible says, for he will from within, for he from within shall answer and say, trouble me not. Now whoever is your friend. Na yule wandani ya mkibwa kisema usinitaabishi na kumbuka the door is now shut. Mlango umekwisha fungwa. Some of us have to wake up and go and wake up the caretaker and then we wake up the other person. So it is an inconvenient time. Ngine watu lazima tuamuke, tuweze kwenda kuamsha mtu mwingine, aweze kwenda kuamsha caretaker. Kwa hiyo tujue kwamba si wakati ambao ni swali. He's explaining the prayer of importunity. Kwa hiyo Yesu anaelezea ombi la kuweza kusumbua. And my children are with me in bed. Toto wangu wamo nami ndani ya I cannot rise and give thee. Siwezi kuinuka kuamuka na nikupatie. Now my the Bible says. Sai wanani pia na I say unto you. Waambie kwa so he will not rise to give him. Itapokuwa ondoke ampe because he is his friend. Kwa kuwa ni rafiki yake. What this means is deacon may wake up and just tell me pastor Paul, but just go, you will not die. That friend from Nauru, he will not die. A fish, we cannot give him a stone. Kama watoto wetu wakitoka mikate, hatuwezi kuwapatia mawe. Hallelujah. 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 If our children ask us for bread, we cannot give them a stone. Kama watoto wetu wakituomba mkate, hatuwezi kuwapatia mawe. Or if they ask for a fish, we cannot give them a snake. Ama wakituomba samaki, hatuwezi kuwapatia nyoka. If they ask for an egg, we will not give them a scorpion. And yes, how we give them, you being evil, know how to give good gifts unto your children. How much more shall your heavenly Father give the Holy Ghost to them that ask him? Let's stand up on our feet. This week we are going to do the prayer with importunity. Hallelujah. Hallelujah. Say it again. I love the way it is coming out in Kiswahili. Hallelujah. Hallelujah. We are in a pandemic situation, Church of Jesus. And it is time, I don't want you to walk out, please. In the mighty name of Jesus, we are going to do the prayer of importunity. Some of you have the dreams that you have now shared. You have said, oh God, I thought it would be this year, but COVID-19 came. Oh Lord, I knew I will probably get my blessing this year, but now I have said because everybody is talking about a pandemic. Listen to me. In the mighty name of Jesus, you are going to take that which you are trusted God for. I know the Bible says we should not do vain repetitions. But listen to me, child of God. If you are filled with the Spirit of God, what you pray for must be granted. There are people that came to the first level of prayer. You asked just one time. You did a knocking one time. You sought for that blessing just one time. Now we are going to make a prayer of importunity. We are going to be like that woman in Luke number chapter
you know, meet like we used to meet. But listen to me, child of God. It is not the right time.